Hamjambo nyote. Siku ya leo nataka kuwafundisha namna ya kutumikisha kipimo hii. Kipimo siko modeli mbili. Ya kwanza ndiyo analog, ya pili ndiyo digital. Hii jinsi mnaiona na vitu mingi sana, haipime simu peke yake. Hata wenye macho wanaitumikisha, wenye vipimo vingine vya umeme wanaitumikisha, wenye radio wanaitumikisha. Ni kusema na vitu mingi sana katika ndani yake. Ndio maana unaona njia nyingi, lakini sana sana tutaongelea DSV. Hiyo kwa sababu hiyo ndio tunatumikisha kwenye simu mara nyingi, kwenye battery na bize. Hizo ndio tunapenda kutumikisha sana. Hiyo sasa hii ya ready ya wa umeme. Na ya chini inatumikiwa na watu wa pima vitu kama masinga, kama ampuri, vile vile vitu sana navyo. Lakini hapo kwenye DCV ndipo tunatumikisha kwa kupima simu. Kwa hiyo sasa tunaanza. Sasa ndio maana tunataka kujifunza kutoka hapa kufika hapa tu, kwa sababu ndio vipimo vya maana katika kupima simu ama katika ufundi wa simu. Kama mnavyoviona kipimo hii ina masinga mbili ama njia mbili. Hii ya nyekundu tunaita positive, na hii ya nyeusi nayo tunaita negative. Positive, negative. Hazo umeona vizuri, ndio itakusaidia kuanza kupima. Wakati tunasema eti simu inakuwa na positive na negative, nataka kuwapatia mfano katika simu hii kwenye button. Hii ya katikati kwenye button hiyo katikati tunaita positive, hii ya pembeni tunaita negative, lakini hii yote tunaiita ground. Inaweza kutumika kama negative. Ndio maana nataka uelewe namna ya kutumikisha hii kipimo ya multimeter. Sana sana kama nataka kujua kama simu ina short, kama haina short, utahitaji kipimo hii. Hiyo nao nataka kuwaonyesha kwa sasa hivi. Usikajiuliza wanatambua kwamba simu ina short, full short, half short, ama kama haina short wanaijua namna gani. Kwa mambo zaidi utausa kitabu. Tuna kitabu chetu. Lakini hapa tu utafahamu kabisa kwenye video hii. Hii ni simu. Unaona ina meno tatu, ina positive, negative na bat on. Kwa hiyo sasa naenda kuitest. Wakati ya kutesti hiyo singa hii ya red ama nyekundu naiweka kwenye positive ya terminals, na hii negative naiweka kwenye negative ya terminals. Hapo kusema simu italink ama kuonyesha volt, itatokana na kipimo ambayo natumikisha. Unaona hapa tuna negative, kule tuna positive. Haya, kwa hiyo sasa wakati unabadilisha positive unaweka kwenye negative na negative unaweka kwenye positive. Kipimo ikikuonyesha vipimo kama vya mbele, kusema hiyo simu ina short. Tuanze uone. Hii ni positive na negative. Tunageuza hapa kwenye tunaenda ku DCF. Hapo lazima umepaona vizuri kwenye tunapimia direct current volt. Ndio maana ya DCF. Positive kwenye positive na negative kwenye negative. Ukiangalia hapa kwenye shindano, kwenye shindano ya kipimo inatembea, inatuonyesha volt. Angalia vizuri, tayari volt zinaonekana hapo. Naona hapo. Kumbuka hii njia kutafuta short kama simu ina short. Tukishapata kipimo, kwa sababu tunapima vizuri. Kwa hiyo tunaenda kupima vibaya. Tunakamata hiyo singa ya nyeusi tunaiweka kwenye positive, na hiyo ya positive tunaiweka kwenye negative. Ndio tunaenda kubadilisha ili uweze kutambua vizuri. Kusema hii tunaenda kupima vibaya. Wakati tunapima vibaya,
Kipimo kifanana na hiyo tulipima vizuri, hiyo simu ina short. Lakini kama tunapima vibaya, inatuonyesha kwamba tumepima vibaya na tuonyesha kama kuna lizard, ndio itakuwa mzima. Umeona? Tumepima vibaya, positive kwenye negative na negative kwenye positive, hawatuonyeshi chochote. Shindano ya kipimo inarudi tu nyuma. Hii inamaanisha simu hii mzima. Ingelikuwa simu ina short, kipimo ingelionyesha tena volt. Unakutana zinalingania na volt za kwanza zile tulizopima zilizotoka kwa kipimo kizuri. Nawaza hiyo ya short umeelewa namna ya kuitambua. Hizo eti short inaletwa na nini? Inaletwa na njia zilizokatika, zile hatuwezi kuona kwa macho ama zenye zilishakutana. Hii simu mzima kabisa kwa sababu vipimo vyote havionyeshi sawa. Tukipata kwa kupima taa ya simu kama inawaka vizuri, nayo utatumikisha tu hii kipimo. Utakamata positive na negative, utaweka hapo kwenye miguu yake. Ukikataa utabadilisha, na ndio itakusaidia kujua positive na negative vile haiwake. Kusema tumeweka positive kwenye shida ilikuwa hapa, tunageuza hapa na unapandisha na kuweka kwenye blob hapo. Kipimo inakuwa vile kati ya kupima taa. Naweka hivi, mnaona taa inawaka. Sema hii taa mzima, na ndiyo hiyo njia ya kutambua positive ya taa na negative. Sema hapo tumepima kwenye negative, lakini ya kwanza ilikuwa kwenye positive. Ilikuwa ndio kipimo kizuri. Haya, nawaza na hiyo mmetambua namna ya kupima taa inawaka kabisa. Hata na hii ndogo tu, hii ndogo ni vile vile tu. Hata na ingine ndogo kwenye button ya kuleta mwangaza kwenye button, nayo tu ni vile. Haya, ingine sasa nataka kuwaonyesha namna ya pili ya kupima. Na method mbili za kupima nataka kuonyesha. Naweka hapo probe moja ya red, hiyo nyekundu na nyeusi naweka hapo kwenye sim card slot. Lakini unabadilisha kipimo, unaweka kwenye DCV, direct current volt. Naweka vile, unaona dira ama shindani inatuonyesha kwamba simu inatumika. Lakini tukipima kimafuti tena ili tujaribu short, tena vipimo vinakuwa sawa. Hii inamaanisha simu hii ina short. Hiyo ina short, na full short. Na hiyo tutajifunza namna ya kuitoa, lakini kama uko na short killer usiwe na shida. Kwa hiyo sasa hii simu tumetambua kwamba iko na short kwa sababu vipimo vyote vinalingania. Kupimia kwenye kimafuti inaonyesha volt, kupimia vizuri inaonyesha volt tena za kulingana na za kimafuti. Inamaanisha simu ina short circuit. So unaweza ukaitunza kutumia short killer, ama unatumikisha hii kipimo kutafutisha njia ya wapi imekatika ama capacitor gani imehalibika, tena naitengeneza inatumika tu. Tumemaliza. Kwa hiyo kuna somo lingine nataka kuwaonyesha namna ya kupima capacitor za diode tofauti. Atajaribu kuonyesha, kama hujui capacitor utauza kitabu yetu utaelewa. Lakini hapa nataka jaribu ni kuonyesha tu capacitor ili uweze kuitambua sasa hivi. Unaona hapo kwenye kitanda ya simu, jaribu kuzoom ili nikuonyeshe capacitor. Ndio hii capacitor, ni capacitor umeona. Hiyo ndio capacitor. Hii kuipima, nachukua waya moja wa mita, naweka kwenye positive kwenye upande moja na nyingine kwenye upande moja, ina link. Kisha linki unabadilisha tena kwenye upande mwingine. Ikilinki tena hujue imeharibika, lakini kama hailinki inalika tu side moja, hiyo ni mzima. Ama kuonesha voltage za kulingania. Ukipima tu side yote unakuta voltage ziko sawa, hii imekufa. Sema ukibadilisha inakuonyesha voltage fulani na
Ukibadilisha tena mawaya na vinakuonesha volt fulani tofauti, hiyo ndio mzima. Waza mmeona kama ina link na link upande moja, ina upande moja hii link. Sasa umeelewa namna ya kupima capacitor. Kusema ukikamata waya moja nyekundu na nyeusi unaweka kwenye capacitor, upande unaweka ina link. Ukigeuza mawaya ukiweka kwenye ingine capacitor tu, unageuza mawaya hai link, hiyo ndio mzima. Lakini ukipima ina link, ukipima tena na kimafuti ina link, hiyo nayo ni kusema ina shida, naomba kuitoa. Hiyo nayo mmeelewa. Tuenda kwa ingine. Hii ni battery. Betri hii kama mzima ama calcium mzima sijui. Tuenda kuitest tukatumikisha mita hii. Kusema tunaweka hapa kwenye DCV, direct current volt. Ndio tutaweka hapo. Kisha tunaanza kutest. Mnajua betri ina positive na negative. Kwenye negative tutaweka hii ya nyeusi. Kwenye positive tutaweka hii ya nyekundu. Sasa mmeona positive, negative. Positive inakuwa hapo kwenye positive na negative tunaweka hiyo. Unaona shindani nakimbia sana, ikifika kule kwa mwisho wa mita ikionyesha kwamba betri mzima hata ina moto. Ingelikuwa ina moto haingelifika kule port. Cha pili ingelikuwa inakufa, haingelihesabula chochote. Kwa hiyo hii betri iko mzima. Hata betri kukuonyesha kipimo hii, hata kama haiwake, kama inamaliza siku mingi haitumike, hii inaweza kutumika. Unaiboost tu kwa sababu inakuonyesha vipimo ni mzima. Haya, naweza hiyo umeielewa. Ingine tunataka kutest ni mic ama speaker. Wakati tunapima speaker sio mpaka uweke kwenye positive hapana, lakini yayo weka tu kwenye probe mode. Shika kwenye probe hapo. Nageuza na kuja unaweka hapo kwenye probe pale. Namu nitagusisha tu speaker kama mzima, utasikia sauti. Sauti itatokea kwenye speaker. Utajua kwamba speaker iko mzima. Haya, speaker na sauti hausikie sababu ya mahali tulipo, lakini speaker ni mzima. Kama haiseme hapo tayari imekufa. Kama imetoka voice hapo mzima. Hata na kutest singa yote, naweka positive kwenye upande moja wa singa na negative kwenye upande mwingine. Mita ikilinki ama kuonesha volte, hiyo inamaanisha kwamba singa hiyo mzima. Kwa sababu kama imekatika ndani haiwezi kuonesha volte ama kulinki. Sasa na hiyo umeelewa, lakini unaweka multimeter hapo kwenye probe. Lakini kwa singa hatukiweka kwenye DCF na inatumika tu, hakuna shida. Kama nilivyowaambia, hii mita sio ya watengenezaji wa simu, wafundi simu pekee. Kwa hiyo sasa hii ni simu, nataka kuonyesha namna ya kutest button hizi. Tumeshatoa carpet. Hizi button sasa nataka nionyeshe namna ya kutest. Hata na kutest network point ni vile. Hii positive unaiweka kwenye DCM, na hii ground unaiweka kwenye ground. Lakini unabadilisha naleta hapo set meter hapo, ndio unaanza kupima. Ni vitu mingi kwenye kipimo hii na kazi mingi sana, haifanye kazi moja. Ndio maana kupata mtu mwanajua yote si rahisi. Hiyo ndio njia ya kutumia wakati tunapima mahali ya kuweka mic, ya kuweka speaker, hata na mahali ya kuweka taa kwenye kitanda ya simu. Ingine sasa nataka tupime hii button kama nilivyowaambia. Naona tuna probe hii nyekundu na nyeusi. Nyekundu inaingia kwenye katikati, nyeusi inaingia pembeni. Lakini nyeusi kumbuke ni ground, negative unaweza kuweka mahali popote tu itatumika. Unaweza kupimia kulink ama kuangalia volt. Nayo
Kama haionyeshi chochote ni kusema kuna njia moja ambayo ilikatika, natafuta wapi ilikatika. Lakini utanisamea, nabadilisha pale kwanza, naweka kwenye DCF, direct current volts. Ndio unaanza kupima button hizi. Sasa umeona vizuri namna ya kupima positive na negative. Hiyo nayo umeelewa. Ndio maana wakati simu imekufa button ukipanguzi na kataa, tumikisha petroli inaendelea kukataa, utahitaji kipimo ili kupima uone button gani haitumike, njia zilikatikia wapi. Ukisha kuta zimekatika, ndio naomba kuna namna ya kuziunga. Yaani mambo mingi sitaongea hapa kwenye video hii. Hiyo ni video, itakuwa video nyingine kwani sio teketeke. Kuunga waya kutoka kwenye button nyingine naweka kwenye nyingine. Hii ndio itakusaidia kutambua mahali gani utaungia waya na connect hiyo button ambayo haitumiki. Hiyo nayo naweza umeelewa namna ya kupima button za simu ndogo. Sasa umeelewa kidogo, ingine utaelewa baadaye. Na hata kama una kipimo hii una digital nayo haina shida kwa sababu inaonyesha namba. Kama mnavyoona saa ya mkononi, tuna saa za shindano, hata tuna saa za namba. Ndio hivyo, mita hii ziko mita 2 tu. Haya, asante sana.